Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ukiwa unaongozwa na Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta, Bi Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, George Wajakoya, siku ya Ijumaa wataanzia weekend yao upande wa Kiambu County, county yake aliyekuwa rais hapa nchini Uhuru Kenyatta, ambaye atakuwepo katika county hiyo hapo kesho siku ya Ijumaa katika mizururo ya mikutano ya Anti Ruto. Kinara huyo wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga aliweza kuteua kuweza kumalizia kampeni zake za Anti Ruto upande wa Kiambu nyumbani kwake rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ili waweze kupasha misuli zaidi na kuweza kujiandaa kwa minajili ya rali kubwa ama rali ya kuweza kupigiwa mfano siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023. Rali ambayo itakuwa inawaelekeza wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuelekea ikulu kuu ya Kenya kuweza kuchukua ushindi wao ambao wanadai kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kuwanyang'anya. Odinga amekuwa akishikilia kwamba aliweza kuibuka mshindi kwa kuweza kupata kura milioni 8.1, huku Rais William Samoei Ruto akiibuka wa pili kwa kuweza kupata kura milioni 5.9. Odinga aliweza kusema kwamba kutokana na hatua ya Rais William Samoei Ruto kususia kuweza kupunguza bei za bidhaa hapa nchini pamoja na kususia kufungua servers za tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, pamoja na ile harakati yake ya kuendelea kufanyia tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya ukarabati, kama vile kuweza kuteua kamati ya kuweza kuwateua makamishna ataweza kuandamana.